ni mama county wa Nzoia county, none other than Janet Nangabo, mama tamu, mama tamu. Master of Ceremony, sio mwingine anaitwa Lisa Chelule. Governor wetu wa Nandi County, naibu wake, viongozi walioko hapa wakiwemo MCA, wabunge wenzangu wale wako mahali hapa, wamama, kwa vijana na wazee, vile mumeambiwa, kwa majina ninaitwa Janet Nangabo, nikiwa mama wa kaunti ya Trans Nzoia. Kwa wengi wananijua ni mama utamu. Na hii utamu ndio hii saizi tumekuja kuonyesha kina mama kile tunafanya kama wamama katika Kenya yetu. Nataka nichukue nafasi hii nimshukuru rafiki yangu Daktari Teklatun kwa kutualika mahali hapa. Tumesemesane na wamama wenzetu, na saidi sana tuamkue nyinyi watu wa Nandi County. Nataka nishukuru gavana wenu akiwa senator, amekuwa ni rafiki wangu mno kwa sababu amelea watu wote katika kaunti hii. Na rafiki yangu Sarem, kwa 11th parliament nilikuwa na yeye katika kamati ya leba, kwa sababu hii ni mula wangu wa pili. Nataka nimshukuru mno. Na ndugu yangu Koko ule amekuwa hapa. Tunasema nini siku ya leo? Vile mmesikia kwamba inua mama tuchenge taifa, ni kwa sababu tunataka wamama wenzetu mtoke huko kwa jikoni, mkuje tujiunge na wengine tuchenge taifa. Leo nataka nishukuru kwa sababu leo mmepata viti. Na hata kama haitawezekana kwa nyinyi wote, tutawasii kwa sababu tuko na pesa nyingi sana, pesa ya Women Enterprise Fund, tuko na pesa ya Uwezo Fund, yenye tutahakikisha viongozi eneo hili na sisi wote kuhamasisha vijana wetu, walemavu wakiwa hapo ndani, kina mama na baba, kuhakikisha kwamba wamepata haki yao katika nchi ya Kenya. Nataka niwashukuru kwa sababu walemavu mahali hapo wamepokea haki yao, ndugu yangu mstahiki governor. Na hii ndio sisi tunataka kama Kenya yetu. Tunataka tukue kitu kimoja, tufanye kazi tukiwa kama kitu kimoja katika nchi yetu ya Kenya. Tukirudi huko katika siasa sasa Waluya, mimi nikiwa Mluya, wakati rais alikuwa anauliza kura,
yake sio mwingine William Samoei Ruto. Mimi pia kama mama kutoka jamii ya Waluya nikasema sitalala na nikaingia ndani ya Jubilee. Nilichakuliwa ndani ya Jubilee. Na niseme nini? Sikupatia mheshimiwa Uhuru Kenyatta kura ati kwa sababu anatoka jamii fulani. Hatukumsaidia William ati kwa sababu anatoka jamii fulani. Tulikuwa tunawapigia kura kwa sababu tulitaka waunganishe wa Kenya na wapatie wa Kenya mwelekeo. Ndugu yangu wa Maua amesema hapa. Na mimi nataka nimshukuru kwa sababu jana rais alisema anataka the big four agendas. Out of that big four, singine ndio hizi sisi tunafanya leo. Tunamwambia kazi sisi wa mama tulianza kitambo. Kama kina enua mama na twende mbele. Ni hii ndio namwambia rais. Yeye anataka aunganishe wa Kenya wote. Hao wote makabila 48 kuhakikisha kwamba sisi tunaenda mbele. Na nikosa hata ukikuja kule Trans Nzoia. Kwa sababu saa zingine mimi naona mchezo inatokezea hapa nani. Na hata sisi huko unajua mama akikaa vibaya, huwezi kuita watu atukuja muone huko ndani mama amekaa vibaya. Unamwambia mama baba anakuita akiamuka atakuwa amejitengeneza. Na hiyo ndio sisi tunasema huko. Hata kwa uongozi tunapomsaidia William, kwa sababu William network yake imeshika huko. Na nilikuwa naambia wengine, hata nyinyi mkisema William sijui nini na nini, hata nikajiuliza hata mimi mwanamke ama wewe mama, ukitaka kupata mimba lazima uulize room. Sikutapata mahali popote. Ndio. Sasa tunaposema William, nataka watu wa huku musilete kisungumukuti hapa miongoni mwenu. Sisi tunataka tusonge mbele na tuende na huyo William kwa sababu network yake imeshika. Hiyo ndio sisi tunaenda. Na ninawasihi wa mama wenzangu, kwa sababu enzi zile mimi nimesaliwa mahali panaitwa Mount Elgon kule Kaptama. Nilikuwa nakaa kwa gogo anatengeneza pusa na changa ndio naenda shule. Lakini saa hizi tuko na hizi pesa kama hizi zenye tekila ako nazo. Tuko na CDF yenye seremu na wengine wanawasaidia. Na ingine pia inatoka kwa gavana hapa. Wamama wache niwaambie, tokeni kwa chikoni. Hamtakaa hapa tumeongojea mwanamume ati unamuomba pesa. Haikuwa mchezo huko kwangu. Na nilianzia mahali baada ya kufanya katika idara ya Telco. Na nikaingia kuwa kama MCA ama kansela enzi zile. Kutoka hapo ndio tukachapana huku na huku na wamama wenzangu na nikapata hii kiti. Na mimi nataka mniombea hapa nikitoka kwa hii, mimi naenda kujipima nguvu na wanaume. Siwezi angalia chini, wacha niwaambie. Kama nyinyi bado mnaangalia chini, hiyo ni shauri yenu wamama. Unajua uwezi kukaa tu hapo chini. Hata nilikuwa naambia watu huko kwangu governor, kwa sababu naona wengine wanasema sisi ni wajani. Na wacha niwaambie, hata mimi nilipoteza miaka 15 na nikasema siwezi acha taa yangu niweke chini ya mesa, lazima niweke juu ya mesa na watu waione. Sasa wababa wenye mko hapa, nikimalizia, kwa sababu boda walikuwa watu wazuri sana, leo mmekuwa kielelezo ya kutuelekeza sisi. Unajua jinsi watu wa kwangu wa boda walipoona magari inaitwa wasili imefika, wakasema wanatunyang'anya kazi. Kama na kwa heshima nitakuomba na mama kaunti, hao watu wetu wa boda kuna magari sinakuja, hawa nao wakuwe upgraded, watoke kwa hizi mapikipiki, wahakikishe kwamba pia wana magari kama kule nje vile sisi pia tumeenda. Sitamaliza wakati kwa sababu nataka msaidie huyu mama Tekla. Yeye ni mtu mzuri sana. Na unajua mimi huwa na chokora chokora vitu nikimwambia. Unajua hii uongozi hii wanaume hawatatushinda. Alafu nikawaambia wa mama
Nikasema mimi ni mtoto ya pasta lakini sio pasta. Lakini ikikuja kwa siasa, wakati nimepata hii siasa ndio nikajua kumbe ni tamu. Yaani nikaambia watu Mungu ni wa maajabu sana. Yaani aliumba utamu akaweka kwa mananasi. Akachukua ingine akaweka kwa matunda. Akachukua ingine akaweka kwa ndizi. Saiji sana akatupa huko kwa kina mama. Lakini nataka niwaambie tamu sana ni uongozi yenye wanawake na wanaume tunapigania usiku na mchana, na mimi kama Janet na Ngavo na Tekila na wengine atupanduki, na Mungu awabariki.